Wasanii wengi, mapasta wengi wamemwongelesha Will Paul. Will Paul tangu akianza kushirikiana na wasanii wa kidunia ambao sisi tunaona wako na mademon kama akina Rayvanny, akina Harmonize. Sisi, nyinyi mnaona ni wazuri. Sisi kwa ufalme wa Mungu, hao ndio ambao wanakuja kupoteza Wakristo wa Bwana, kondoo wa Bwana wanawapeleka msituni. Unasema Rayvanny na Harmonize wana majini? Sasa mtu wa Mungu ambaye anafaa kufanya watu waokoke, anaendaje kushirikiana na watu ambao wanapoteza watu wa Mungu? Watu wanaimba sijui vitu za kutetema, sijui kukwangwaru, sijui ati inama nitupige spini nini ndio kujiteki. Hiyo ni vitu za kishetani ndugu yangu. Sasa Will Paul hao ndio marafiki zake, hao ndio anashirikiana na wao bana. Haiwezi bana. Flash na swali. Lazima we have to call a spade a spade. Mwenye ananichukia nichukie, na mimi najua Mungu anaenda kuinua saa hii generation ambayo inaenda kusema kwamba Mungu ni Mungu. Flash ana swali. Conquering tongue. Konki master, nimeona post yako ya pili ya mwisho yenye uliposti umevaa kikasisi kasisi. Mavazi yeah. Una yani maana